utukufu. Poke heshima, poke enzi na mamlaka. Ni vyako peke yako. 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 Karaba sana la Mungu. Umetenda majabu ya kushangaza, Bwana usifiwe. Umetenda majabu ya kushangaza, Bwana usifiwe. Umetenda Yeah.
gelegele kwa Bwana. Ongeza shangwe kwa Bwana. Ongeza shangwe kwa Bwana. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Kuwa hai ni maajabu. Kuwa na pumzi inayovuta ni maajabu. Kuwa na watoto ni maajabu. Kuwa na hiyo kazi ni maajabu. Kuwa mzima hiyo ni maajabu. Kuwa na watoto ni maajabu. Ndoa ni maajabu. Kuweko mahali hapa ni maajabu. Kusimama mbele zake ni biga kelele za shangwe kabisa. Kwa basanda yamkini hujaona maajabu, lakini ile tu kwamba unavuta pumzi nayo ni maajabu. Ni maajabu kabisa. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Roho Mtakatifu nakukaribisha tena. Hudumia kanisa lako. Hudumia kwa neno lako. Na nguvu zako zikatembee katikati yetu. Neno lako linapokuja likatuponye, likatuhuisha, likatubadilisha, likatupandishe tena viwango vingine vya imani. Tushuhudie e Bwana ndani yetu. Tunatamani kusikia sauti yako jioni ya leo katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Pige Yesu makofi mazuri. Amen. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Chakutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema akutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Kanisa haleluya. Washindi haleluya. Hizo sauti za watu walio hoi. Kanisa haleluya. Amen. Mungu abariki praise team kwa huduma yenu njema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ndio tunayoyoma, tunaenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe watu wote, na hasa mnaotufuatilia kwa njia ya YouTube, mahali popote mlipo. Neema ya Mungu ikawe juu yenu mnapotazama na mnaposikiliza kwa njia ya radio pia. Mkono wa Mungu ukawe juu yenu, na nguvu za Mungu zilizo mahali hapa Tukuyu zikawafikie mahali popote mlipo. Unaweza ukashare na watu wengine waweze kufuatilia mafundisho na maombi siku ya leo, na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi jana nikasema tuone mambo machache ambayo yanaweza kusababisha ukabadilishiwa ujira wako. Mambo yanaweza kukufanya ukabadilishiwa au ubadilishiwe ujira wako. Mambo yanayoweza kukufanya ubadilishiwe ujira wako. Na somo ni maombi. Omba Mungu usibadilishiwe ujira wako unapoingia msimu mpya. Omba Mungu usibadilishiwe ujira wako. Na leo nataka tuendelee na tupate nafasi ya kuomba mambo yanayoweza kukufanya ubadilishiwe ujira wako. Moja ya sababu nilikuambia jana ni dhambi. Ni dhambi. Dhambi inaweza kukufanya ukabadilishiwa ujira wako. Dhambi au makosa yanaweza yakakufanya ukabadilishiwa ujira wako. Na dhambi ina sehemu nyingi na namna nyingi. Kuna dhambi ya kwako mwenyewe au makosa ya kwako mwenyewe, au makosa ya watu wengine, au dhambi ya watu wengine. Sasa tumeshajifunza vitu vingi sana kwa habari ya dhambi, na nisingependa nirudie, lakini kazi yetu kwa mfano hiyo jana tulizungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 6 mpaka wa 24, na nikazungumza kwa habari ya Adam
Mungu alikusudia Adamu asile kwa jasho. Haukuwa mpango wa Mungu Adamu ale kwa jasho. Lakini alipotenda dhambi akafukuzwa bustanini, akabadilishiwa ujira, akabadilishiwa namna ya kuishi. Hakutakiwa kuishi kula kwa jasho, akaanza kula kwa jasho. Analima kwa shida, napata mazao kwa shida. Nasema na michongoma itakuzalia. Michongoma manake katikati ya miba. Na kati haukuwa mpango wa Mungu tuanze kupambana na miba na michongoma. Lakini pia unaona kosa la Adam pia linabadilisha ujira hata mpaka kwa watoto. Adam anazaa watoto, anamzaa Abeli na Cain. Wanaanza kuuana. Haukuwa mpango wa Mungu watu wafe. Lakini kwa sababu ya dhambi ujira ukabadilishwa, badala ya kupewa ujira wa uzima ukawa na ujira wa mauti. Mauti kaingia kwenye familia. Na unaona ni kitu kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu hata kina Cain pia alipozaa watoto, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 hiyo hiyo, sura ya 4, Mwanzo sura ya 4, mstari wa 24, unaona kuna mwingine pia naye kwenye uzao wake anaenda naye anaua. Baba aliua na mtoto naye anakuja anaua. Kanisa, haleluya. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 mstari wa kwanza paka 13, jana tutoma imenijia hapa na unaweza kaiandika pia. Mwanzo Wafalme wa Kwanza, labda tuisome kwa faida yetu wote, pia turudie kuisoma kuikazia hiyo habari ya dhambi. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 mstari wa kwanza paka 13, mstari wa kwanza paka ile ya 13, Wafalme wa Kwanza 11, neno la Mungu linasema: Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na Amoni na Waedoni na Wasidoni na Wahiti na mataifa na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Tuseme kwa pamoja, wakamgeuza moyo. Sema tena, wakamgeuza moyo. Ukiendelea mstari wa 9 pale chini anasema, basi Bwana akamghadhabikia Suleimani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Akamwamuru katika habari ya jambo hilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Suleimani, kwa kuwa umefanya hayo wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako. Nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako, lakini sitauondoa ufalme wote pia. Nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyochagua. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sasa unaona Suleimani alilithi cheo kutoka kwa baba. Hakutumia jasho kupiga kampeni, hakutumia hela kulipa kuonga. Alijikuta tu cheo kimekuja, maana alipata ujira kirahisi wa kupewa cheo ambacho hajakitumikia wala hajakienyea. Baba yake tu aliweka agano na Mungu, Mungu akabariki uzao wa Daudi. Daudi alipofariki amemrithisha Suleimani. Na unakumbuka wasomaji wa Biblia wanajua kuna aliyekuwa anataka kujirithisha cheo, kujiwekea pale kukaa kwenye nafasi. Lakini kwa sababu ilikuwa ni agano, mamake Suleimani akaambiwa na nabii, mwambie mumeo asisahau lile agano la Mungu na yeye. Mtoto wake ndio anataka kukaa. Na kweli Suleimani akakaa. Alipokaa akaoa wanawake wengi, wanawake 700 na masuria 300. Biblia inasema wauza moyo. Walipomgeuza moyo, kilichofuata ni yeye kupoteza position. Lakini Biblia inasema Mungu alimwacha malizie kipindi chake, si kwa sababu yake, ila ni kwa sababu ya Daudi baba yake. Kwa heshima ya Daudi akamwacha Suleimani amalizie. Lakini anasema watoto wako hawatakaa hapa. Sasa angalia, watoto wanapata shida ambayo hakustahili kupata hiyo shida. Kwa nini? Baba alikosea, alioa wanawake wengi wakamgeuza moyo wake. Wamegeuza moyo wake, amemkosea Mungu. Ujira umebadilika kwa sababu ya dhambi.
Ujira umebadilika. Kuna watu wengine mnaweza kama mnapambana na mabosi wenu wanawaonea. Lakini mkijikagua, kuna mahali mlikosea. Kuna mahali shetani amepata uhalali. Ndio maana huyo bosi anakuonea. Unatakiwa kujikagua. Na nimewahi kuambia hata hapa, kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo unavyogundua madoa ulionayo. Wakati mwingine huwezi kuona kama unakosea. Kwa nini? Unajiona ni msafi. Lakini kadri unavyomsogelea Mungu, kadri unavyotengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu, unagundua kuna mahali haujakaa sawa. Kanisa, haleluya. Si mnakifahamu chandarua, watu wa Mungu? Ukiwa mbali chandarua hakionyeshaji yale matundu size yake. Unaweza kadhani ni kitambaa tu. Lakini kadri unavyosogea, kuna namna unaanza kuona matundu kwa mtazamo wa tofauti. Na kadri ukisogea karibu zaidi, hata yale matundu unaona kashangaa yamebadilika. Na ukiweka jicho moja kwenye tundu moja, unaweza kaliona litundu likubwa namna hii. Kwa nini? Umelisogelea. Kwa kuna vitu vingine kwa sababu ya dhambi. Ile dhambi inasababisha ule utukufu wa Mungu unaondoka. Hatui covered tena na ule utukufu wa Mungu. Tunajikuta tumebadilishiwa sample. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata watoto wetu tunaosema wamebadilika sasa hivi. Lakini ukiwafuatilia, wengi ni kwa sababu ya mbegu tulizozipanda. Tumepanda mbegu gani? Yamkini sio wenyewe tulipanda mbegu mbaya. Hatukizishikilia, tulipanda mbegu zilizoharibika. Hapo nataka tuvune matunda mazuri. Hatuwezi kuvuna matunda mazuri hata siku moja. Kanisa, haleluya. Kama mzazi hukusomesha mtoto wako, hapo nataka apate kazi nzuri. Atapateje kazi nzuri wakati hajasomeshwa? Aitakiwa asome. Sasa usitegemee mtu ambaye hajasoma awe na maisha mazuri kama aliyesoma. Tunavuna tunavyovipanda. Sasa umepanda nini? Kwa dhambi au makosa? Makosa ya wazazi yanatubadilishiaga. Kuna wengine walitakiwa wawe maengineer, lakini wazazi walipuuzia elimu, watoto wamebaki kupiga debe. Sasa hiyo sio makosa ya watoto, manako wamerithi uharibifu. Ujira wao umebadilishwa kwa sababu wazazi hawakukaa kwenye nafasi yao. Na ndio maana natamani kutangazie mzazi uliyoko hapa, kama una neema ya kuwa na watoto, pambana kwa namna yoyote wasomeshe watoto wako. Haleluya. Useme kwa sababu mimi sikusoma basi na watoto wasome. Pambana tu, Mungu wakusaidia akupe neema. Mimi watoto wangu wakati naanza kusomesha ingana sha, nasema hivi, kweli nitaweza kweli kuwalipia international school? Nitaweza kweli? Nitaweza kweli? Na mimi wakati nimesoma St. Kayumba shule, nimesoma mimi sekondari, ada kwa mwaka 8000. Temu ya kwanza 4000, temu ya pili 4000. Nayo hiyo kwa shida kulipa. Na nimewahi kuambia hapa, nilikulaga ada 1000, yani katika 4000 nilipewa nikalipe, nikala 1000. Kuirudishia 1000 ile, nilihenya 1000 tu. Sasa hivi mashule maada mpaka mamilioni 30, mpaka milioni 60 ada. Na kuna mwingine alikuwa analalamika mtoto wake hataki shule ambayo analipa sio milioni 14. Na hata sisi tunahenya hivi milioni hivi tunahenya. Halo. Kanisa, haleluya. Watakatifu, haleluya. Kwa hiyo inategemeana, hiyo ilikuwa ni dhambi, ni pointi ya jana ni kwanza, lakini jana tukaendelea pointi ya pili, chakula. Chakula. Chakula kinaweza ikabadilisha ujira wako. Chakula kinaweza ikabadilisha ujira wako. Na tulisoma jana kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25, Mwanzo 25 mstari wa 28 mpaka 34. Mwanzo 25 28 mpaka 34, lakini pia na kitabu cha Mwanzo 27, Mwanzo 27 mstari wa kwanza kama naandika mpaka 26, lakini nitasoma michache, na ule mstari wa 38. Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka 26 na mstari wa 38. Turudie kusoma Mwanzo 25 tuone kitu pale ambacho kinaweza kukusaidia. Kanisa, haleluya. Chakula kinaweza kikabadilisha ujira wako, au zawadi inaweza kubadilisha, ni pamoja na zawadi na vitu ambavyo unaweza kupewa, lakini msisitizo ulikuwa kwenye chakula. Neno la Mungu inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 25 27 mpaka 34, neno la Mungu inasema watoto wakakua. Tuanzie mstari wa 28. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu,
Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wako wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzaliwa wa kwanza? Yakobo akamwambia, unipe kwanza nami, naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa. Kisha akaondoka akaenda zake, hata Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Lakini ukisoma pale mstari wa 28 mwanzoni kabisa pale, anasema basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake. Na katika watu ambao wako sensitive kupenda ni akina baba. Wakina mama saa zingine mnapendaga bila sababu, lakini wababa wachache sana ambao wanapenda bila sababu. Unachokiona hapa kilichomfanya Isaka akampenda Esau ni kwa sababu alikula mawindo yake. Kuna wengine kama hauna mawindo manake huwezi kupendwa. Huwezi kupata haki yako kwa sababu tu labda huna mawindo unayopeleka. Huna chakula. Lakini msisio nilikuwa nataka uone kwenye habari ya hii ya Esau, anauza haki yake ya uzaliwa kwanza, manake anabadilisha na ujira kwa njaa ya siku moja. Kwa mkate wa siku moja. Tena wa dakika. Tumeuza haki zetu, tumebadilishana ujira kwa vitu ambavyo hata havina maana. Yamkini tulivyona vya thamani kwa dakika tu, lakini vimetupa mateso ya milele. Tumepata majuto ya kudumu kwa sababu ya mkate na dengu. Tumebadilishiwa ujira wetu. Kanisa haleluya. Watakatifu haleluya. Washindi haleluya. Kuna mtu anaweza akaja akakuletea msaada, lakini usipojua kuna msaada mwingine nyuma yake umekuja na ajenda. Umekuja kukubadilishia haki zako. Kwa wakati huo yamkini unaweza kaona huo msaada ni mzuri, lakini umebeba kitu nyuma yake. Kwa hiyo si kila msaada unatakiwa kupokea. Na wengi mliofuatilia habari ya wakati wa corona, kipindi cha corona, umeona Magufuli, unaona unaweza kusema wakati mwingine ile tu kwa nafasi alionayo, kuna vingine unaona kama alikuwa anajizuia kusema kwa sababu ya position. Lakini unagundua kwa mfano anasema, jamani, msivae kila barakoa, msipokee kila misaada, msivae. Na amelisisitiza kweli hilo. Lakini angalia, jana nimeangalia clip moja ya Marekani, binti moja mwanafunzi ameitwa kwenye kikao, kwenye kikao cha nini, bodi ya nini, anawalaumu wale wakuu. Sasa nyinyi mnajua, na tena anasema mlitakiwa muende kushtakiwa, mnatulazimisha kuvaa maski, si ni hiari yetu kuvaa, sio sheria. Sasa alikuwa anatetea kwa bali ya sheria. Sasa mnajua madhara maski, hizi maski zingine zinasababisha mtu anakosa hewa, automatic anakufa, si kwa sababu ya corona, ila mwili umekosa hewa. Sasa nyinyi si ni madaktari, kwa nini mnalazimisha watu wavae maski bila kuwapa ushauri wa kutosha? Mnalazimisha na mtuambie zinatoka wapi, mnatuvalisha tu. Sasa anavyozungumza alafu anasema, nadhani waambie nyinyi mnaweza kama nadhani sisi hatujui, lakini Mungu anajua. Sasa ameenda ameshutumu kwa kiwango kikubwa, anasema hata mliofungua hapa kwa maombi hiki kikao, nashangaa mlikuwa mnamuomba yupi, shetani au Mungu? Sababu Mungu anawachukia. Unakaona kadada kako very serious. Lakini Magufuli alishaonaga hayo ya mask muda. Hello. Nimevaa maski, lakini mwanzo nilikuwa nimenunua ile maski ya kwanza nilivaa. I say nilipumua kwa shida. Hello. Afu naona kabisa kuna harufu kule ndani yake. Inakosesha uhuru kabisa. Nakuja kugundua inawezekana kuna vingine vilipita ajenda ya kuzimu. Na tunapokea. Na Magufuli angekuwa mroho, hakuna kipindi cha kupiga hela kama hiki cha kuomba misaada.
Sababu misaada inaombeka. Unajua kuna msaada unaomba unakubalika eh. Yaani mazingira yanaruhusu kuomba msaada. Kwa hiyo angekuwa ni mtu ambaye anapenda kujimilikisha, angeomba misaada alafu hiyo misaada anaweka pembeni. Wewe mpaka ije kufikia tukui, ingekufikia lini wewe wakati abone kisukasumu? Maana kwa angegawana huko huko tu ingeisha. Baadaye anasema mingine, si mnaona nchi zingine misaada inavyoenda? Na ile misaada mingine baadaye inabeba na roho pia. Kuna utumwa unakuja nyuma yake. Halo. Kanisa haleluya. Washindi haleluya. Na leo nilikuwa nimetoka kuangalia taarifa habari sio muda mrefu hapa. Kuna clip wameituma hapa. Wanapima tena vitu, wanasema tulipima, wamefanya vipimo nchi, sitaji nchi lakini ni karibu hapa hapa. Wanasema wamepima vipimo, wanasema tumepima watu 29. Wakapatikana wana corona. Lakini tumerudia kuwapima watu wale wale. Amepatikana mtu mmoja ndio ana corona, wengine 28 hawana corona. Kipimo ni kile kile. Watu ni wale wale. Unaweza kujikuta kuna vitu vingine vinapita kwenye ulimwengu wa roho, unaweza kavipokea. Vinakuja kama msaada lakini vimebeba roho. Umevipokea vingapi ambavyo vimebadilisha hali yako ya kiroho? Umevipokea vingapi ambavyo vimeua nguvu yako ya imani? Umepokea vingapi ambavyo hali yako ya kuomba imebadilika ghafla? Kanisa haleluya. Zamani wakati wana kwenye mabasi tulikuwa tunapeana sana vitu. Siku hizi mpaka makondakta wanatangazaga mapema, usipokee kitu cha mtu. Usipokee chungwa au pipi unapopanda ndege, unapopanda gari. Huwezi kujua kwenye hilo chungwa kuna nini. Sababu zamani walikuwa unapewa chungwa, unakula, unasinzia, unaibiwa, ukishuka una kitu. Ulipewa msaada, chungwa limefanya ukaibiwa na hela zote. Kanisa haleluya. Chakula. Umekula vyakula vingapi ambavyo yamkini vimebadilisha akili yako na ufahamu wako? Na nimewahi kuambia hapa wazee mlioko hapa zamani, watoto mlikuwa mruhusu watoto wale kila nyumba. Kuna nyumba ulikuwa unamwambia hii kula hii usile. Hii hata kama una njaa ongeliaga hapa. Usiingie hapa. Haleluya. Eh, bibi amekazia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni formula. Sasa angalia watoto wetu tunajua wanakokula. Tunachunga, tunawafuatilia. Sababu vyakula vinabadilisha. Tumebadilishiwa ujira wakati mwingine kwa ajili ya vyakula. Hata vyakula sio itu chakula misosi mbalaga pilau. Chakula pia hata elimu, hata mafundisho tunayofundishwa. Ni mafundisho ya aina gani? Au si kila mtumishi atakufundisha kitu unatakiwa kukiweka ndani yako. Vingine tema. Hata ninachofundisha ukiona hapa Godian anapuyanga, palua, songa mbele. Usimeze kila kitu. Tupungiane mikono. Tuwe kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji kazi, unajua ndio raha ya kuku wa kienyeji na ndio maana watamu. Kwa nini? Wana akili. Hawali kila kitu. Kazi yako ni kufungulia banda na kufunga. Likitoka prrr limeenda. Hata limekula kwa jirani nalo linachagua. Anadonoa anacho kinachomhusu anakula. Visivyomhusu anavipalua. Kuku wa kisasa yuko hapo. Kuku. Ukimletea kila kitu kuku yuko hapo hapo anakula. Matokeo yake mpaka tunakula na sisi tunapata madhara kwa sababu ya uzembe wa kuku achagwagi anakula vyote. Hata kwenye mambo ya kiroho. Kuna vyakula vingine vimetubadilishia ujira wetu. Vyakula, elimu, hata hizi shule tunazopeleka watoto, tusipeleke kila shule. Kuna shule zingine zina elimu ya Wakalidayo. Inakusaidia. Ndio maana wewe kashangaa sasa. Tuna watu wengi wamesoma shule, wana elimu, lakini hiyo elimu inawasaidia? Maana kiamkini wamelishwa elimu ambayo sio ya kwao. Hawakutakiwa kusoma hiyo. Na matokeo yako yao hawana faida tena kwenye jamii. Hawaajiliki. Mtu anajisifia na degree 3-4. Lakini angalia degree yake. Kama ina uwezo wa kumpa kazi. Hallelujah.
Roho Mtakatifu ananisisitizia hapa tusome kitabu cha Danieli. Danieli sura ile ya kwanza. Danieli sura ile ya kwanza. Danieli sura ile ya kwanza. Mstari wa tatu, soma mstari wa tatu mpaka ule wa nane. Mstari wa tatu mpaka wa nane. Anasema mfalme akamwambia Shpeneza mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli na uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Vijana wasio na maa wa wazuri wa uso, wajuzi wa hekima. Tuseme kwa pamoja, wajuzi wa hekima. Sema tena, wajuzi wa hekima. Alafu tuseme welevu kwa sababu ya maarifa yao. Sema wenye kufahamu elimu. Alafu anaendelea, watakaweza kusimama katika jumba ya mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka mitatu, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwako baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoasha akawapa majina. Alimuita Danieli Betshaza, na Anania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshak, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matoasha ampe ruhusa asijitie unajisi. Tuseme kwa pamoja, asijitie unajisi. Kwanza mstari wa 18 na 20 anasema, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuingiza, mkuu wa matoasha akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza, naye mfalme akazungumza nao. Na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara kumi zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Hawakuwa, yani walipokula kile chakula ambacho si cha mfalme, alisema nipe mtama na maji tu, wakati mfalme ameagiza posho ya mfalme. Posho, hebu mwambie jirani yako posho. Unaijua posho ya mfalme, ndugu yangu? Hello, kanisa, haleluya. Yani si pamoja kwamba ni watumishi tunagonga menu ya kueleweka pale ndani, lakini haifanani posho ya mfalme. Chakula cha ikulu. Ni nani angeweza kukataa chakula cha ikulu hapa? Magufuli ana chakula cha ikulu, sio haya tunakulaga sisi. Haleluya. Sio chakula tunachokula sisi, kwa sababu hata maziwa, kuna watu mnafuga ng'ombe hapo na maziwa, lakini maziwa yale yenyewe ya halisi hamnywagi nyinyi. Mkunwa masoro. Puga mkono. Unachuja wewe, unachuja yale mazuri ndio naenda kuuza. Amasurugo na mnwege urukama mbale kile urukama. Nimewaachia maziwa hapo watoto mnyo. Maziwa masuru hayo. Lakini yale, ile cream ile kile chenyewe anakula wengine. Angalia hata ndizi unazokulaga. Vile vidogo vidogo vile ndio umevipaki ndio vya kula nyumbani. Mandizi mazuri yanaenda sokoni. Hatutaki utumwa namna hiyo katika jina la Yesu. Kale vyakula vizuri katika jina la Yesu. Kula chakula kinachofaa katika jina la Yesu. Sema amen. Tusile masalu. Sasa hiki chakula manake alichokuwa napewa, wanapelekewa, ni chakula daktari, ni chakula ambacho kinaonekana ni very special kwa ajili ya kina Danieli wanapoenda kusoma elimu ya Kalidayo, wale na chakula cha mfalme. Ninachojiuliza ni nini? Kama Danieli alikataa, anasema sitaki kula hicho chakula, kitatunajisi, kisije kikatunajisi. Na kinachoonekana kilichokuwa kinatafutwa kunajisiwa ni nini? Kabla hata hajala hicho chakula,
kabla hawajaingia hata kwenye elimu ya Wakalidayo, Biblia ilishawatambua kina Daniel kwamba wana akili nzuri. Sikama mnanielewa. Yaani kabla hawajapelekwa huko shuleni, chuoni, ile miaka mitatu, bado walikuwa na akili. Maana nasema walikuwa na ufahamu. Maana kile chakula kilichokuwa kinawinda ni nini? Ni kwenda kuharibu ufahamu na akili zao. Zisije wanataka wabadilishe wawe kama wao. Na Biblia nasema Daniel walipokataa kula chakula kile cha wakala mtama na maji tu, walipoingia kwa mfalme amemaliza kozi, wanashangaa hawakuone wale waganga wakaonekana hawafai mbele ya kina Daniel mara 10 zaidi. Kilichokuwa kinalindwa pale ni nini? Ufahamu. Halo. Angalia zamani ulikuwa na mawazo mazuri sana. Ulikuwa na mipango mizuri sana. Angalia kama sasa hivi unapanga kama zamani. Zamani ulikuwa msomaji wa neno na unaona kabisa unasoma neno unapata ufunuo. Angalia kama sasa hivi unapataga ufunuo. Unasoma Biblia kama gazeti. Na wengine ni wachache sana ambao wanaweza kusoma Biblia hata ukurasa wakamaliza. Tupongeane mikono hewani hivi. Tulianza Januari, February tulianzaga Bible study kwenye group langu la WhatsApp. Tulianza Bible study. Watu walishadadia, tuanze. Yaani bora wakaanza nikumbusha mara mbili mbili. Tunaanza lini kusoma? Tulipoanza kusoma mwezi wa kwanza. Mungu akubariki mtumishi. Yaani nimebarikiwa. Leo nimesoma nimemaliza. Na wananifuata na inbox kadri tunavyoendelea. Moja moja anasema, moja moja. Hawaniambii lakini rohoni nashuhudiwa kuna wengi wameacha kusoma. Afu wameibuka wengine katikati. No, na waangalia za hii speed hii. Kuna mwingine alikuja speed wiki mbili tu. Kaenda huyo kapotea. Kuna mwingine ni kazi yake anaanza upya. Au unamwambia wewe umeacha kusoma. Umejuaje mtumishi? Yaani wiki mbili zote sijasoma. Hii inaanza upya naanza. Anaanza anakuja anachangia mle, unamuona yuko active, anachangia siku moja, mbili, ya tatu, haonekani. Kwa nini tuna bidii kwenye vitu vingine lakini kwenye neno la Mungu hatuna bidii? Maana yake kuna vyakula tumelishwa vingine ambavyo vinaua nguvu ya kusoma neno. Na ndio maana watu hawataki mafundisho. Wanataka tu maombi, wanataka tu miujiza. Pokea, nenda nikwambie, uponyaji wa miujiza wakati mwingine huwa hudumu. Na ndio maana ukashanga mtu unaombewa leo, kesho uko vile vile, hali inarudi. Lakini ukipokea uponyaji kupitia neno, na Biblia inasema neno likija huwa alirudi bure, linaleta matokeo, linabadilisha maisha, linabadilisha huko ndani, haubaki hivyo hivyo. Wanaelewa aseme amen. Na Biblia inasema msio wasikilizaji tu, muwe watendaji wa lile neno mlilosikia. Sababu kinachoponya sio maombi, kinachoponya ni lile neno lilolisikia. Ninapohubiri hapa, ninapofundisha, afu nasema, yani mtumishi amenionaje? Ah, sio mtumishi nimekuonaje. Roho Mtakatifu amekuona kwamba unahitaji neno hili saa hii. Kwa sababu mahali unakopitia ulikuwa unahitaji hili neno likuvushe. Na mimi natangaza kwenye ibada hii, Bwana achilie neno litakalo kuvusha, litakalo kuponya, litakalo kuhuisha. Lisikuache hivyo hivyo, ubadilishwe. Haleluya. Kama ni semina tumeshasikilizaga sana semina, ishu inachotakiwa sasa hivi yanatubadilisha. Ukiona hauna mabadiliko, kuna shida mahali. Sababu kama neno likija huwa alirudi bure, na ukaona limeenda kwako limerudi bure, maanake shida sio neno. Hata niwaulize hapa, wangapi tumemaliza kusoma Biblia yote kabisa? Yote, umewahi kusoma Biblia yote mwanzo mpaka Ufunuo? Nyosha mkono. Moja, mbili, tatu. Mwingine hana wake. Kwa ukumbi wote huu ndani wote tuna watu wanne tu waliosoma Biblia wakamaliza. Kwa unaweza ukafa hata hujajuaga mpaka mwisho wa Biblia kulikuwa gana nini. Na manake kile unachokuja unachokisikia hapa unakuja kukutana na ufunuo wa mtumishi aliyopewa yeye, sio wewe.
Lakini ungekuwa unasoma manake kuna vitu vingine ungevipata. Sasa kama tunajaza maelimu ya marekchara huko chuoni lakini hatuna elimu ya neno la Mungu ili kupima tunacholishwa kiko sawa na neno au kinatuondoa. Ni elimu ya Wakalidayo au ni elimu ya Mungu aliye hai? Na nikwambie siri ya ufalme wa mbinguni ni package. Hata elimu ya biashara iko kwenye Biblia. Elimu ya afya iko kwenye Biblia. Biblia unajua imebeba kila package huko. Ina kila kitu lakini adui anatupiga upofu. Na ndio maana kwenye neno unashangani dakika 20 nusu saa. Matangazo yanaweza kaenda dakika 40 ni saa nzima. Hamna naye kasirika. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jana akamwambia kazana kusoma mwenzangu. Achana na elimu ya Wakalidayo. Itaua ulivyovibeba. Sababu msingi wa hiki tulichobebeshwa na Mungu sio elimu hiyo. Hiyo elimu ya duniani inatusaidia kufungua ufahamu sawa. Lakini elimu ya Mungu ni zaidi ya elimu ya darasani. Kwa sababu ina uzito wa kiungu ndani yake. Kwa kuna kitu unaweza kufunguliwa kikubwa ukiwa na degree ya chuo kikuu na ukawa na degree ya kwenye Biblia. Wewe huwi mtu wa kawaida, unakuwa mtu wa tofauti ambao kilinganishwa na waliosoma unaonekana wewe the best. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Watu wengi wamekamatwa kwenye chakula, vyakula, elimu, mafundisho. Hallelujah. Nimekutana tena na changamoto hii hata leo asubuhi hapa. Ashukuriwe Mungu huyu ana uchungu. Kwamba naona watoto wake kama wamekengeuka. Kwa nini? Anagundua malisho walioenda kuyabeba sio sahihi. Sasa na mimi nashuhudia kabisa malisho wanayolishwa sio sahihi. Roho inaniuma. Ila kwa sababu ni watu wazima siwezi kuwa control mje kuabudu hapa. Lakini nagundua sasa hapa wanakoenda wanalishwa vitu ambavyo sio sahihi. Roho inaniuma wanangu. Lakini ni watu wazima siwezi kuamulia. Huko mama sasa hivi hapa, unajua mtoto wako yuko wapi? Anaabudu wapi? Mtu anayemlisha neno ni nani? Sasa hivi kuna kila madhabahu, kila aina ya madhabahu, kuna mitume na manabii. Si kila anayejiita mtume na nabii amebeba kitu cha kimungu. Na agenti huwa momomo. Kama Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo, manake na wakweli wapo na wa uongo wapo. Tunapokea hizo injili, tunazipima au zinakuja kuua tulivyovibeba? Kuna watu wamepotelea kanisani, sio msituni, kanisani, kwa sababu ya mafundisho. Na kuna watu wameaminishwa maneno ambayo yako kinyume na neno, lakini yamekuja kama neno. Kuwabandua hizo imani, fanya kazi ngumu kwe. Kwa nini? Wamebadilisha mpaka fikra. Halo. Kuna mtu yuko tayari kumtetea mtume na nabii kuliko kumtetea Yesu aliye hai. Yaani unaweza kupigana naye ngumi. My papa, my daddy. Anduko na wa daddy wenu. Una uwezo wa kuchambua kama kuku wa kienyeji neno? Una uwezo? Angalia tu hata hapa hapa. Tukisema maombi wanakuja hata ambao hawakuja wiki nzima. Siwasimange lakini nawaambia ukweli. Halo. Atahitaji tu maombi. Lakini mafundisho hataki. Na kati kinachoponya ni mafundisho, sio maombi tu. Maombi ni kibebeo tu. Maombi ni sasa unakuwa na bunduki. Kama una risasi haiui. Unakuwa na libunduki likubwa lakini kama neno hamna unatishia nitakuua shetani. Shetani anajua kabisa huyu kopo, huyu kuna risasi, anajua. Ukitaribu angalia wanaoangukaga mapepo, wanajua. Kuna mahali tulikuwa naomba mahali, sasa yule dada kaanguka. Sasa
kuna wale waombaji wale wanokuja kushika wanaomba. Anaza walipo aliponishika fulani. Yule sio mtumishi. Yaani mapepo yanajua yule sio mtumishi. Tata watoto askewa jamani. Si mnakumbuka watoto askewa? Sasa kwa jina la Yesu yule anayemtaja hapa yule. Paulo tunamjua. Na Yesu tunamjua. Wewe ni nani? Walichapwa makofi ya kueleweka. Wakati muambie neno. Halo. Kanisa haleluya. Muambie jirani yako hakikisha unapima chakula unachokula. Jiambie mwenyewe nitapima chakula ninachokula kuanzia leo. Na DNA na kipimo chetu ni Roho Mtakatifu. Kuna kitu unaweza kufundishwa hiki sio. Hiki sio. Na ukiona mahali kadi unavyoendelea kuhudhuria kujifunza na sikia ukakasi, usinganganie. Sababu utakapofia hata uelewe utafia saa ngapi. Utajikuta tu rohoni umekufa. Pointi ya tatu. Vazi linaweza likakubadilishia ujira. Badilishia ujira wako. Vazi linaweza kukubadilishia ujira wako. Kitabu cha Mwanzo sura ile 27 mstari wa 15. Mwanzo 27 mstari ule wa 15. Na kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Yakobo 2 1 mpaka 4. Tuanze na Mwanzo 27. Mwanzo 27. Neno la Mungu linasema. Nimesema mstari wa ngapi jamani? Mstari wa 15 anasema kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Narudia tena. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Yani mavazi ya Esau mkubwa mama yake akayachukua akamvalisha mdogo Yakobo. Na kilichokuwa kinatafutwa ni nini? Baba yao Isaka alikuwa anataka kuachilia baraka. Hata Rebeka alikuwa anampenda Yakobo na Isaka alikuwa anampenda Esau. Hata wakati anataka kuiba baraka za Esau ziende kwa Yakobo, akachukua mavazi ya Esau akamvalisha Yakobo. Na ukiendelea kusoma misali hapo chini unaona Yakobo alipoenda kwa Isaka babake akasikia harufu ya mavazi ya Esau, akaridhika kwamba huyu ni Esau, japo moyoni alipata shida, sauti ni ya Yakobo. Kilichomhakikisha nini? Ni ile harufu ya mavazi. Akajikuta Esau anaibiwa ujira wake, anaibiwa baraka zake, anabadilishiwa. Kwa nini? Mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Mnao wazimishaga nguo kwa watu, mnajua mnaweza kubadilishwa ujira wenu? Shosti niazime. Niazime kile nzuri ile, niazime kitenge kile, niazime. Niazime kile kilemba, niazime. Unamwazima unajua roho alionayo nyuma yeyo hicho kitenge anaenda kufanya nini? Sababu kama hapa ameazima, manake amechukua mavazi ya Esau. Esau hana habari. Kaenda polini anatafuta huko haraka haraka aje abarikiwe na babake. Kumbe nyuma wanatumia mavazi yake hayo hayo kuiba baraka zake. Manake kumbe watu wanaweza kaiba baraka zako kupitia mavazi yako. Umepata mchumba na dada anakuona unavaa vizuri, anachukua nguo zako zile zinazopendezaga, ndio inawezekana ndio nguo zenye kibali, anaenda kubebea mchumba wako. Halo. Wangapi tumerithi mavazi ya marehemu? Msijifunge, hata mimi nimewahi kupewa nguo ya babangu. Kwamba kaka mtaa kote amjai kurithi nguo za marehemu hapa, hamna. Halo.
Hauna nguo ya dadako, ya shangazi, ya mamdogo, aliyekufa akakupa, punga mkono kama umeipewa. Wangapi tuliziombeaga? Wangapi au tulitundika tu? Mmoja tu ameombe. Nimaikisika hapa ni nakumbuka muda mrefu nimaifundisha somo la vazi. Ana akanifunga. Aliponifunga tu saa hiyo hiyo niliacha kulia, wakaniletea msosi nikagonga. Explain yourself by using geography and physics. Kilicho ninyamazisha ni nini? Ghafla ule uchungu niliokuwa nao ukayeyuka. Nilikuwa najiulizaga sana walifanyaga sayansi gani? Kumbe ndani ya mavazi kuna roho. Kwa inaweza kabeba roho ya huyo anayeivaa. Umevaa ya kuazima mangapi mwanzo? Wengine mnazima mpaka mawigi. Nyasi mapo, nyasi mapo. Hilo wigi unajua limebeba roho gani? Niazime viatu. Umeazima mpaka viatu. Unajua hivyo viatu vimebeba roho gani? Maraka unaweza kubadilishiwa mpaka utayari kwenye miguu kwa sababu umebeba viatu ambavyo sio vyako. Na mlivyoazima tu viatu, angalia kama mna maamuzi ya haraka kila wakati. Uzito umeingia kwenye miguu yenu. Wengine mmeanza kuumwa miguu. Imetokea wapi? Halo. Soma kitabu cha Yakobo. Yakobo 2. Yakobo sura ile ya pili, mstari wa kwanza mpaka ule wa nne. Yakobo sura ile ya pili. Kanisa haleluya. Mstari wa kwanza mpaka nne anasema, ndugu zangu imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pale au keti miguuni pangu, je, hamkufanya itilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Akiingia kwenu mwenye mavazi mazuri na kuna mtu amevaa mavazi mabovu, hamkufanya maamuzi yenye itirafu mioyoni mwenu? Kuna watu wanapewaga upendeleo kwa sababu ya namna alivyovaa, kwa sababu amevaa suti, kwa sababu anaonekana na hela, anapewa upendeleo. Manaka ananyang'anya ujira wa mtu mwingine. Inawezekana hiyo heshima kutakiwa kuwa nayo. Umai kumuona mtu unaona ana heshima, unamwamkia shikamoo, afu baada muda anaanza kuongea anayoyaongea, baadaye unajutia mpaka shikamoo uliotoa. Sasa linga na amenye, nisingemwamkia mtu mzima ovyo. Mnamlinganisha anachokiongea na alivyo, havifanani. Kicho kuponza ni nini? Muonekano. Sasa kama mtu anataka kuiba baraka zako, anaweza kachukua muonekano wako. Sasa vazi, inaweza kaa hilo vazi nguo, lakini mpaka sura yako ni vazi nalo. Mtu anaweza kachukua vazi lako la mwili akalivaa au akakuvalisha la kwake. Una roho ya kukataliwa, unadhani watu hawakupendi, unaachika, unachukiwa, kumbe kuna kitu umevalishwa sio cha kwako. Umebadilishiwa ujira wako. Halo. Kuna mama moja nadhani sisi nisemaga hapa mwaka jana. Mama moja alikuwa mchawi sana. Anaenda anapigana huko kiuchawi, anapigana. Vita ikimzidia, anatoka anamvalisha mume wake sura na vazi. Yeye anakaa pembeni. Wachawi wanakuja kumpiga mume wake, wanadhani ni mke. Kumbe baba watu hajui uchawi. Ameumwa yule baba miaka 4. Hapati nafuu. Wakaenda hospitalini hawaoni ugonjwa. Kumbe mama amemvalisha, kabadilishiwa, analipwa ujira wa magonjwa wakati hakutakiwa kuumwa. Kuna watu toka Januari mpaka Disemba, wao ni kuumwa tu. Ni kuumwa tu.
Ukitoka mguu unapata nafuu kiuno, kiuno unapata nafuu mkono, mkono unapata tumbo, tumbo inapata nafuu macho, macho bali sikio. Ni daire mtu anaumwa, mtu anaumwa tu. Manake huo mwili sio wako. Umevalishwa mwili ambao sio wako. Na kila aliyekuvalisha huo mwili, tunamrudishia magonjwa yake na roho ya mauti aliyokuachilia ikamfae mwenyewe katika jina la Yesu. Wanaelewa aseme amen. Kila alichokuvalisha tunakirudisha mara mbili yake, na wapokee sawa na mshahara wao. Wanaelewa aseme amen. We kila mshahara ukiingia tu mwili umevaa magonjwa. Unauguza we, hela ikiisha mzima. Mkivuna tu magonjwa tu. Maana mnavalishwa mavazi sio yenu. Tukipata neema tunajifunza, labda Mungu akitupa neema. Lakini vazi linabeba mpaka vazi. Biblia inasema vazi lenye ukoma, lenye pigo la ukoma ndani yake. Maana yake kumbe kuna vazi na pigo la ukoma. Kama ina pigo la ukoma, maana yake inaweza kana pigo la kansa. Kama ina pigo la ukoma, maana yake inaweza kana pigo la utasa. Kuna mtu anaweza akakupa zawadi ya nguo ya ndani, ameshakishika kizazi chako. Mzee amenipa zawadi, amenipa zawadi. Nguo ya ndani amenipa zawadi. Akafu alaje hujo. Kwa nini asivai mwenyewe? Mwangalie jana umepokea mavazi mangapi? Yamekuacha salama kweli? Na wengine hapa mnajua kuna mavazi wengine unarithishwa kisheria, kimila. Ukishavalishwa yale makoti, koti inaweza kaa ni koti tu. Lakini ukishapewa kama mila, sio koti tena. Ukipewa kitenge kama kitenge, inaweza sio shida. Lakini ukipewa kitenge kama mila, hicho sio kitenge tena. Tunakupa nguo ya mamako alikuwa anakupenda sana wewe, kwa tunakupa hizi nguo wewe ambaye ulikuwa unapendwa sana. Kwa unapewa kwa sababu ulikuwa unapendwa sana. Kinachotakiwa, kinachotokea nini? Kama wanakurithisha na hiyo roho iliyokuwa ya huyo aliyekuwa anakupenda sana. Unavaa. Automatic unabadilishiwa utambulisho wako. Kuna mwingine unaweza kupita unajiona ni binti, lakini umevalishwa sura sio yako. Unapita watu wanaona kama bibi anapita. Umekazana na poda we, na malipo shiny, na ma makeup, na ma foundation. Kila ukipita unatembea na kitambaa ili wakuone vizuri, haujaharibika huko. Yaani unapofanya hivi ndio unajiharibu sasa, ujujope. Jini au mtu huyu? Wewe unadhani unajiremba, kumbe ndio unaharibu ile sura ya bibi sasa hivi. Ni bora ungebaki hivyo hivyo. Sababu sio ya kwako. Na Bwana zivue hizo sura katika jina la Yesu. Bwana vua hayo mavazi katika jina la Yesu. Bwana vua hizo sura katika jina la Yesu. Sura za uzee tunazivua kwa damu ya Yesu. Wanaelewa aseme amen. Manake vazi, vazi kicho cha tunachoweza kukivaa na kukitoa. Maana hata mkono unaweza kubadilika ukawa vazi. Wakakuvalisha wa kwao, wakautoa wa kwako. Unashika hela upati faida. Kuna mtu alipataga ajali mguu. Mguu tu. Shona mamiogo, weka miogo, badilisha kesho huu, kesho huu, kesho huu, kesho huu. Hauponi. Baadaye kwenye maombi, tulibadilisha mguu huu sio wa kwake. Kwa kumbe anahangaika na mguu ambao sio wa kwake. Ah, rudisha mguu wake. Rudisha. Rudisha. Haya tunarudisha, tunarudisha huo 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 kuto. Ah, eh, simama huyo. Tembea, tembea, tembea. Amerudishwa mguu wake. Fit kabisa. Hata macho saa nyingine inawezekana sio yako. Mwangalie leo baba, macho yako kweli. Hata tumbo linaweza likisiwe lako. Hata mdomo unaweza usiwe wako. Hata meno inawezekana sio yako. Ya kwako ambaye lazima anatafunia nyama za watu. Wewe kidogo tu jino, kidogo tu jino, kidogo tu jino. Hey.
Unaweza kujiuliza hata kwamba unapenda sana sukari hamna. Sukari yenye chai unagunga kidogo, lakini meno hayashagi shida. Waliochukua meno yako yarudishe katika jina la Yesu. Sema amen. Na unayeumwa meno pokea uponyaji saa hii kwa damu ya Yesu. Na hayo meno ya nyama kwa jina la Yesu. Nero asema amen. Uliokuwa unaumwa jino pokea huo uponyaji saa hii. Warudishe meno yako, warudishe meno yako, warudishe mkono wako, warudishe mguu wako, warudishe macho yako, warudishe tumbo lako, warudishe miguu yako, warudishe nywele zako. Wanalo waseme amen. Kuna mzee mmoja wa kanisa, mrafiki yake tu sasa, una nywele nzuri. Yaani ana shosti, kana mshika tu una nywele nzuri. Dada hata alikuwa na unywele unywele kweli. Haukumaliza hata mwezi. Akichana zinaenda. Sasa hivi ana bonge la para. Anavaga mawigi tu squeeze. Sasa siko nafundisha kitu gani sasa mtumishi umenikumbusha. Kuna siku aliniambiaga una nywele nzuri. Toka siku hiyo. Nywele zimeisha mtumishi, zimeisha. Angalia kipara navaa wigi sio kama napenda. Nywele zangu zimeondoka. Wakurudishie nywele zako katika jina la Yesu. Mungu anaona watu wametia sio Mungu ametuletea neema manaka turudishie vilivyo alivyotubadilisha jina la Yesu. Na Biblia inasema chochote kilichoibiwa walioiba anatakiwa arudishe mara saba na warudishe kwako katika jina la Yesu. Sura ya ujana wairudishe katika jina la Yesu. Miguu ya ujana wairudishe katika jina la Yesu. Vidole vya ujana warudishe katika jina la Yesu. Nywele za ujana warudishe katika jina la Yesu. Wanaelewa waseme amen. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Yamkini hata akili wameiba, tunazirudisha maradufu. Za watoto wetu, za wajukuu zetu, tunarudisha akili zao. Tunarudisha akili zao. Tunarudisha akili zao. Wanaelewa waseme amen. Na sasa hivi watoto wetu wanafanya mitihani ya kidato cha sita, hawataibiwa akili zao. Kuna mtu tuliomba naye, dada mmoja anafanya kazi hivi, anafanya biashara. Mapepo yamelipuka pale. Yule dada alikuwaga na akili mno. Anasema mtumishi, toka darasa la kwanza na shaka namba moja, namba moja, namba moja. Nimeingia sekondari form 1 namba moja, form 2 namba moja, form 3 namba moja, kwenye moko namba moja. Moko ya kwanza ya form 2 nilipata division 1. Na form 4 nayo nikapata division 1 kwenye moko. Mtihani umekuja kidato cha 4. Matokeo yanakuja yamepata 0. 0. Bora hata angepata 4, 0. Anasema kutoka pale alikataa shule, hataki tena kusoma. Wamembembeleza hataki kusoma. Sasa siku tu tunaomba mapepo yakalipuka. Tulimbadilishia mitihani yake. Yaani wanaosahisha badala ya kusahisha ya yule dada kuweka maxi wakamwekea mtu mwingine wakayabadilisha. Huyu akapewa 0 aliyekuwa na 1. Afu wa 1 akapewa, wa 0 akapewa 1. Afu matokeo yamekuja wanasoma pale amepata 0. Alianza kulia pale pale, anasema alikataa kula, walimfariji ilishindikana, anasema rudia mtihani hataki. Na mpaka sasa ni mtu mkubwa, ni hiyo form 4 amemaliza, ni miaka 7-8 iliyopita. Miaka 10 nadhani iliyopita atakiwa kuwa chuo. Akakataaga, sasa hivi anafanya biashara. Lakini vita ilikuwa kwenye akili. Watoto wako sasa ndio unawapiga, nadhani hawana akili, wanazo lakini wamebadilishiwa. Warudishiwe katika jina la Yesu. Sema amen. Warudishiwe katika jina la Yesu. Warudishiwe katika jina la Yesu. Warudishiwe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema walioiba akili zangu za watoto wangu warudishe kwa jina la Yesu. Walioiba mavazi yangu wayarudishe kwa damu ya Yesu. Mavazi ya magonjwa, mavazi ya mauti, ninawarudisha.
kuyarudishia yawapige kwa jina la Yesu. Sema amen. Simama kwa miguu yako tuombe dakika hizi chache. Mimi sijui umebadilishwa kitu gani. Lakini ninachojua Mungu anaweza akakurudishia vivyo badilishwa kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama waliiba mwaka juzi wanaweza karudisha. Sema amen. Hali yako ya kiroho inaweza ikarudishwa. Kama ulikuwa unaomba sana, hiyo nguvu ya kuomba irudi kwako maradufu tena katika jina la Yesu. Irudi hiyo kiu ya kuomba. Irudi katika jina la Yesu. Kama ulikuwa msomaji mzuri wa neno la Mungu, hiyo nguvu ya kusoma irudi double double katika jina la Yesu. Kindisho uko ndani. Mungu anaweza katengeneza. Biblia inasema je, mfinyanzi anaweza kashindwa kufinyanga kila alichokifinyanga mwenyewe? Anaweza kafinyanga. Na atufinyange tena kwa upya katika jina la Yesu. Waliodhani umezeeka, utakapotoka kwenye ibada hii washangae sura hata haijapaka mafuta, lakini na meremeta, inapendeza, inang'aa. Walizani umezeeka, washangae sura imebadilika ghafla. Wanaelewa waseme amen. Upite mahali sasa, ndio huyu huyu au mwingine? Ah, ni yule yule ile amerudi ndo sasa. Nataka tuombe. Tunashughulika kwanza na mapando. Kipolo chetu cha juzi, mapando ambayo Mungu hakuyapanda, tunayang'oa katika jina la Yesu. Kwa wewe ndio unayejua mapando gani kwa watoto wako, mapando gani kwenye ndoa yako, mapando gani kwenye huduma, mapando gani kwenye biashara. Ulikuwa unafanya biashara unapata faida, lakini ghafla upati faida tena, maanake kuna kitu kimepandwa ulipolala. Kuna ndoa, kwenye ndoa yako umepambana kusuluhisha kutafuta amani, lakini uoni hiyo amani ikija, maanake kuna pando limepandwa wakati ulipolala. Na kazi yetu ni kung'oa. Na Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na sisi tunataka tushinde ulimwengu. Vile vilivyokuja kama magugu havitaua ngano tulio nayo, ila sisi tunang'oa hiyo magugu yaondoke katikati ya ngano yetu. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa jambo lolote nililolifanya likasababisha adui akapanda magugu kwenye ngano yangu. Ee Yesu, kila pando la magonjwa, la mauti, la ufukara, la madeni, jioni ya leo hayo mapando ninayang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapando ya wachawi, mapando ya waganga, mapando ya magonjwa, jioni ya leo ninang'oa. Haya, ng'oa. Kila mtu aombe. Taja ambayo huyapendi, unayoona kwenye ndoa yako, unayoona kwa watoto wako, unayoona kwenye biashara. Ng'oa. Usibembeleze. Ng'oa. Ukiona kwenye kiti unabanwa, sogea hapa mbele. Ukiona hapo panakubana, sogea kwenye nafasi. Tembea. Usichoke. Ng'oa. Ndio mapando ya magonjwa, mapando ya mauti. Ndio. Ng'oa. Kila pando asilolipanda Jehova, tunalingoa. Ndio.
mpaka uko kwenye YouTube, mpaka uko Facebook, tunangoa, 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 ndio, ndio, wamekubadilishia miguu, wamekubadilishia miguu, tunarejesha, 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 hicho kiuno, wamekubadilishia, tunarejesha, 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 wameharibu akili za watoto wako, wameharibu akili za mume wako, wameachilia roho za ulevi, tunangoa hayo mapando, tunangoa hayo mapando, ndio ngoa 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 ngoa, usibembeleze ngoa, usibembeleze ngoa, ndio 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 ndio, yanangoka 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 yanangoka, ndio yanangoka, ndio yanangoka, ndio, kwa damu Yesu, ndio pambana, ngoa, usibembeleze, usikae kama mchawi omba, usikae kama mchawi omba, pambana, ngoa hayo mapando, ngoa hayo mapando, ngoa hayo mapando, ngoa hayo mapando, ndio karabasanda koriabasika rinda rakoriabasanda rianda kokoriabasiki rinda karabasanda rakoria rianda rabasiki kinda rianda karabasanda ko ribobo sandaka rianda rakoriabasiki ngoa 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 hayo mapando, ndio usichoke, usishangae watu, usishangae watu, ngoa ngoa hayo mapando kwenye biashara, ngoa hayo mapando ya kuzimu kwenye ukoo wako, hiyo roho ya mafarakano, familia mnagombana kwenye ukoo, hayo ni mapando, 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 kanisani kuna mapando, kuna mapando, ngoa. Waombaji wachache waje hapa madhabahuni, waombaji wachache waje madhabahuni, waombaji wachache waje madhabahuni hapa chapchapu, waombaji wachache njoo kwenye madhabahu, waombaji wachache njoo kwenye madhabahu, njoo kwenye madhabahu, ngoa mapando, ngoa mapando, ngoa mapando, ngoa mapando, mapando ya kuzimu, mapando ya kuzimu, mapando ya wachawi, mapando ya wachawi, ndio karaba kandarabasika rianda koriabasanda rianda karabasika, mapando ya ushirikina, mapando ya uchawi, mapando ya kichawi, mapando ya kichawi, mapando ya kichawi, mapando ya kichawi, mapando ya kishirikina, tunayangoa, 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 mapando ya kishawi, tunayangoa kwenye madhabahu, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, fire, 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 ndio karaba sandarabo, ndio ngoa yale mapando nyumbani kwako, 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 ndio karaba sanda koriobosika rinda raba koriabasanda rianda koriabasanda, ndio ndio, mapando ya ulevi kwa watoto wako, mapando ya ukuni kwa watoto wako, mapando ya kikahaba kwa watoto wako, mapando ya kuzalia nyumbani kwa watoto wako, tunayangoa, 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 ndio ngoa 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 ngoa, kwa damu Yesu ngoa, kwa damu Yesu ngoa, kwa damu Yesu ngoa, kwa damu Yesu, ndio karaba sandalabo rikandaraba sandalako, inua mikono yako miwili tu, inua mikono yako miwili tu, sema ee Yesu, jioni ya leo, paza sauti yako kwa imani kabisa, sema ee Yesu, jioni ya leo, kila vazi nililovalishwa, lililobadilisha
muonekano wangu jioni ya leo, mavazi ya magonjwa, mavazi ya madeni, mavazi ya uku, ya mauti jioni ya leo, hayo mavazi nilivalishwa yanayonitesa jioni ya leo, ninafua. Haya, fua. Mavazi ya kukataliwa, mavazi ya mauti, mavazi ya ukimwi, mavazi ya sukari, mavazi ya pressure, mavazi ya kansa, mavazi ya ugumba, waliokubadilishia, ndio karabasanda. Vua. Inua mikono yako miwili tu. Nisikilize mtu wa Mungu. Nisikilize. Fanya tendo la imani. Kuna watu mtashangaa mwili unaanza kuwasha. Kwa sababu nguvu za Mungu ziko hapa. Kwa unapovua, vua kwa imani, kwa kumaanisha. Usibembeleze. Shetani abembelezagi mtu. Kuna watu mmenyang'anywa mavazi yenu hapa. Mmenyang'anywa ndoa zenu hapa. Mmenyang'anywa uchumi wenu hapa. Unapovua, vua kwa hasira ile ya kiungu kabisa. Ninahesabu mpaka tatu. Utasema navua kwa nguvu. 1, 2, 3. Navua. Hayavua. Ndio. Endelea. Mavazi ya magonjwa, mavazi ya mauti, kwa damu Yesu, ndio. Mavazi ya kichawi wamekubadilishia sura, tunavua hiyo mikono, tunabadilisha, ndio. Karabasanda koriaba sika rinda rabakariaba sanda. Mavazi yaliyovalishwa kwenye miguu yako, hivyo viatu ulivyovalishwa, tunavivua kwa damu Yesu, ndio. Shika tumbo lako. Sema, Bwana Yesu, chakula chochote nilicholishwa, vinywaji vyovyote nilivyonyweshwa jioni ya leo, ninaviondoa jioni ya leo. Vyakula vyote vilivyobeba roho ya mauti, leo. Navitapika kwa damu ya Yesu. Yesu, ninaashiria damu ya Yesu kwenye tumbo langu jioni ya leo. Pepo nyoka uliyepita kwa njia ya chakula, kwa njia ya ndoto, jioni ya leo, toka. Haya, peleka moto kwenye tumbo lako. Peleka moto. Ndio. Peleka moto. Usinyamaze, tunamalizia. Peleka tu. Kuna watu mnasikia tumbo linauma. Peleka moto, ndio. Yanatoka, ndio. Yanatoka hayo mavyakula waliokulisha kwa njia ya ndoto. Yanatoka. Ninakutapisha.
nakutapisha, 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 nakutapisha. Ndio hayo mavyakula ya ukoo, hayo mavyakula ya matambiko, tunayatapika, tunayatapika kwa damu ya Yesu. Hayo mapombe ya kienyeji ulionyweshwa, tunakutapisha, tunakutapisha. Ndio hayo mavyakula yaliyoua mimba, mimba za watoto wako, tunawatapisha sasa. Ndio shika tu tumbo lako hivyo hivyo, shika tumbo lako hivyo hivyo, shika tumbo lako. Tumalizie na izoezi, tumalizie kwa njia ya shortcut kabisa. Ndio Roho Mtakatifu ninakuita, pita kwenye hayo matumbo, pita kwenye hayo matumbo. Ndio, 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 pita kwa huyo dada. Ndio wamekamata mpaka siku zake saa hii. Ndio, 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 ndio. Mmebadilisha kizazi cha huyo mama, mmebadilisha kizazi cha huyo dada, mmebadilisha kizazi cha huyo dada, mmebadilisha kizazi cha huyo dada, mmebadilisha kizazi cha huyo dada. Saa hii natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, fire! Ndio, ndio, ndio. Pepo nyoka huwezi kukaa hapo, pepo nyoka huwezi kukaa hapo. Pepo nyoka uliyekaa kwenye kiuno, uliyekaa kwenye kiuno, umejizungusha kwenye kiuno, haya moto, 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 fire! Ndio, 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 ndio. Moto unapita, huwezi kuvumilia. Shika kwenye tumbo lako hapo hapo, shika kwenye tumbo lako, endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Kuna kitu Mungu anafanya. Operation ya moto inapita, operation ya moto inapita, operation ya moto inapita, operation ya moto inapita. Wamekuharibia watoto wako, wamekuharibia watoto wako kutoka kwenye hilo tumbo. Ninaachilia moto, fire! Hao watoto wa kipepo, hao watoto wa mizimu, hiyo tumbo sio mimba yao. Saa hii hiyo sio nyumba yenu. Haya, haya, hiyo sio nyumba yenu, hiyo sio nyumba yenu, enyi majini mahaba, hiyo sio nyumba yenu, enyi wachawi, hiyo sio nyumba yenu. Haya, moja, mbili, tatu, moto, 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 moto! Ndio karabasanda, karabasanda, riandako! Ndio moto unapita, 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 moto unapita. Operation inapita, operation inapita, operation inapita. Ndio fire, fire! Sema, Roho Mtakatifu, pita ndani yangu, peleleza ndani yangu, chochote kilichobadilishwa ndani yangu. Ee Yesu, ee Yesu, kila nilichoibiwa warudishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vyakula vyote nilivyokula kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto au waziwazi, jioni ya leo ninavitapika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaviondoa kila madhara yaliyo ndani yangu, nayaondoa kwa damu ya Yesu. Na hesabu mpaka tatu, tafuta pumzi nje na ndani, tumalizie hapo. Roho Mtakatifu apite kwenye hiyo pumzi. Kuna vingine mlikula vyakula hata mmesahau ni lini mlikula, lakini vimebadilisha ujira wenu. Hata siku zako uzioni tena, hata mimba ubebi tena. Leo nataka tuviondoe. Moja, mbili, tatu, vuta pumzi, vuta tu. Ndio, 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 ndio. Vuta tu, tumalizie. Vuta tu kwa imani, vuta kwa imani, vuta kwa imani. Hiyo pumzi inaenda kupeleleza huko ndani. Waliwekaga vyakula gani huko ndani? Ndio, ndio, mavyakula ya mizimu, vyakula vya mizimu, vyakula vya mizimu, vyakula vya mizimu, vyakula vya mizimu. Mizimu hamwezi kukaa huko ndani. Moto unapita na hiyo pumzi,
moto unapita nayo pumzi, moto unapita nayo pumzi, moto unapita nayo pumzi, moto unapita nayo pumzi. Ndio haya moto, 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 moto. Vuta tu, vuta tu, mtu wa Mungu, vuta tu, vuta tu. Kwani kuvuta pumzi shingapi? Vuta pumzi. Ndio mhudumu msaidie huyo, ndio shika tumbo lake, shika tumbo lake, shika tumbo lake. Ndio, ndio, ndio. Hayo manyoka, hayo manyoka, hayo manyoka, hayo manyoka, hayo manyoka, hayo manyoka, rina yaondoa. Ndio haya, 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 haya. Chomoka, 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 chomoka. Ndio haya, chomoka. Ndio hayo manyoka, ndio hayo manyoka, hayo manyoka, hayo manyoka. Ndio haya, haya, chomoka, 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 chomoka. Haya, fire, fire, fire. Ndio, ndio. Vuta tu pumzi, vuta kwa faida yako. Karabasanda koriabasika rikanda koriabasanda, damu ya Yesu ipite. Ndio haya, achia mtoto wake, achia mtoto wake, achia mtoto wake, achia mtoto wake. Nataka kuua mtoto, nataka kuua mtoto, hamtauaya. Fire, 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 fire. Na kupiga kichwa chako, toka, achia. Mendea kumsaidia, endea kumsaidia. Ndio karabo sanda karabasika. Shika tena tumbo lako, shika tu tumbo lako. Tunamalizia, hatutarudia haya maombi tena kesho. Kesho maombi mengine. Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, saa hii peleleza chochote kilichokaa kwenye mwili wangu kisicho changu, iwe ni mauti, iwe ni magonjwa, iwe ni magonjwa ya urithi, jioni ya leo ninayatoa, yamekaa ndani yangu, sasa inatosha. Leo nayaondoa kwa damu ya Yesu. Ndio, shika tumbo lako tena. Moja. Ndio Roho Mtakatifu, pita na nguvu zako kama umeme, kama umeme, kama umeme. Waliobadilishwa mikono, ee Mungu, ondoa mikono hiyo iliyobadilishwa, weka mikono yao. Waliobadilishwa miguu, ee Mungu, ondoa hiyo miguu feki, weka original. Waliobadilishwa matumbo ya uzazi na hivyo viuno, ee Mungu, badilisha, ondoa hivyo viuno feki, weka original. Tunapovuta hii pumzi saa hii, igeuke iwe moto, iwe umeme. Moja, mbili, tatu, vuta. Vuta tu. Ndio, ndio Roho Mtakatifu, peleleza. Pita, pita. We nyoka uliyekaa hapo umejibana, uo moto unapita, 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 uo moto unapita. Haya, haya. Rudisha mguu wake, rudisha mguu wake, rudisha mkono wake, rudisha tumbo lake, rudisha, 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 rudisha sura yake, rudisha macho yake, rudisha pua yake, rudisha masikio yake. Haya, rudisha, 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 rudisha kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako tumalize. Sema Bwana Yesu, kiungo chochote nilichobadilishiwa kwenye mwili wangu kisicho changu, saa hii ninakiondoa. Wachawi walionibadilishia, jioni ya leo moto unawawakia, moto unawawakia, moto unawawakia. Saa hii viungo vyangu vya mwili wangu vilivyobadilishwa, ninaviondoa, ninavivua. Mikono yangu irudishwe, macho yangu yarudishwe, sura yangu irudishwe, tumbo langu lirudishwe, miguu yangu irudishwe kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu. Jioni ya leo ninarudisha, ninarudisha.
rudisha, rudisha, rudisha. Kama naumwa miguu, sema narudisha miguu yangu. Kama ni tumbo, sema narudisha tumbo langu. Kama ni mikono, sema narudisha mikono yangu. Kama ni ufahamu, rudisha ufahamu. Kama ni sauti, rudisha sauti, rudisha sauti, rudisha sauti, rudisha, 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 rudisha. Kama ni cheo, wamekuibia cheo chako, rudisha cheo chako, rudisha elimu yako, rudisha nafasi yako, rudisha watoto wako, rudisha watoto walioibiwa, rudisha watoto walioibiwa kwa damu ya Yesu ndio. Ndio. Karaba karabu sandaraba karabasiki. Ndio. Nguvu za Mungu zinapita kama umeme. Nguvu za Mungu zinapita kama umeme. Nguvu za Mungu zinapita kama umeme. Nguvu za Mungu zinapita kama moto. Nguvu za Mungu zinapita. Ndio. Ninaona malaika wanarudisha. Ninaona malaika wanarudisha. Naona malaika wanarudisha. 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 Wanarudisha ndio. Wanarudisha ndio. Unaweza karudi kwenye nafasi yako. Kama una sadaka, shika sadaka. Ukiwa kwenye hali ya maombi, usikate maombi. Endelea kuomba, shika sadaka yako. Endelea kuomba, shika sadaka yako. Endelea kuomba, shika sadaka yako. Karaba karabu siki ndia rabasa. Riko korubo sanda na kori abasanda. Riki labo sanda kori aba. Shika sadaka yako kwa tunaendelea kuomba. Usiache nguvu za Mungu zikapita. Ule upako uendelee kuwepo hapa. Upako uende nao. Nguvu za Mungu zitembee pamoja na wewe. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo ninaiachilia sadaka hii kwenye madhabahu yako. Jioni ya leo, ee Bwana Yesu, inawezekana walioniibia walitoa sadaka kubadilisha vilivyo vya kwangu, wakanipa vibaya vilivyo vya kwao. Kwa sadaka ya damu yako na sadaka hii, ee Bwana, jioni ya leo ninaiachilia kwenye hii madhabahu. Ee Yesu, kila kilichoibiwa kirudishwe mara saba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Haya, mshukuru Bwana, mwambie asante, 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 asante. Ndio, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna unaposhukuru, kuna kitu kinatokea. Ndio, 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 ndio. Shukuru, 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 shukuru. Ndio, shukuru, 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 shukuru. Katikati ya kushukuru unapokea, unapokea, unapokea. Ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea. Kwa jina la Yesu. Unaweza kuongeza na makofi ya shukrani wakati unasema asante. Pige Yesu makofi ya shukrani. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Sante, ndio. Karaba sandarabu. Rika nabu. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Mungu liye hai. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna kama wewe. Watoto wako tumeinua mikono yako. Mikono yetu kwako. Kusanyiko hili limeinua mikono yako, yao kwako. Kila walichoibiwa kwa mamlaka ya jina lako, jioni ya leo ninatangaza warudishiwe katika jina la Yesu. Ndio. Ndio. Rudisha mkono wa huyu mama wa kulia. Rudisha mkono wa kulia wa huyu mama. Rudisha mkono wa kulia wa huyu mama. Rudisha mkono wa kulia wa huyu dada. Rudisha mkono wa kulia wa huyo dada. Ndio, ndio. Rudisha viganja vyake. Rudisha viganja vyake, mmevichukua mnavifanyia biashara. Rudisha! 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 Na fedha mlioiba kwenye hiyo mikono ya huyo baba. Haya, rudisha.
Rudisha. Rudisha. Rudisha. Kwa jina la Yesu. Kila kilichopotea kwenye mikono yako kikarudishwe mara saba katika jina la Yesu. Hilo tumbo la uzazi lirudishwe. Tumbo la uzazi lirudishwe. Tumbo la uzazi lirudishwe. Mapepo mlio nyang'anya tumbo lake la uzazi, leo mnarudisha. Rudisha kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa jioni ya leo. Natangaza kufunguliwa kwa kanisa. Natangaza kufunguliwa kwa tumbo la uzazi. Natangaza kufunguliwa kwa hivyo viuno. Natangaza kufunguliwa kwa hilo tumbo. Natangaza kufunguliwa hiyo miguu iliyofungwa kamba. Ninaikata hiyo kamba. Achia kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi jioni ya leo. Bwana, ipokee na sadaka ambayo watoto wako wanaitoa. Ukaipokee Bwana, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu. Kila mwenye uhai aseme amen. Pigia Yesu makofi ya shukrani ya Mungu aliye hai. Hayo makofi hayatoshi, amini Bwana amesikia maombi yako. Karabusa ndakura basiki. Kanisa, haleluya. Niseme hivi, kesho tunamalizia, sio lakini sio mwisho wa Morning Glory. Kesho tunamalizia seminar na mafundisho ya Evening Glory, lakini tunaendelea wiki ijayo, inaendelea kama kawaida. Kama unaamini wiki mbili hizi kuna kitu Mungu amekufanya, amekifanya, njoo na moyo wa shukrani kesho. Kanisa, haleluya. Na kesho nataka tuombe kulipwa fidia ya vile tulivyovipoteza. Tulipiwe fidia. Tunalipwa fidia siku ya kesho. Tunalipwa fidia siku ya kesho. Tunalipwa fidia. Watafidia muda waliotupotezea. Watafidia furaha waliotupotezea. Watafidia uzao waliotupotezea. Watafidia baraka walizotupotezea. Watafidia. Kwa hiyo njoo na moyo wa shukrani kesho. Na sadaka yako kama utasikia ndani yako kwa ajili ya sadaka ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoambiwa, kesho ni siku ya mwisho ya semina. Andaa bahasha yako hapo. Niwaombe viongozi mlioko hapa, mweke bahasha. Mtu atachukua bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya kesho. Tafadhali njoo na sadaka yako ya moyo wa kupenda kwa ajili ya huduma ya Bwana, lakini shukrani yako kwa Mungu kwamba Bwana na unirejeshe yale yote maradufu ambayo adui yanyang'anya kwenye maisha kwangu. Naomba tena nikumbushe fellowship ya Christian, wanakumbusha semina ya kina mama ambayo itafanyika wiki ijayo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tutakumbushana tena zaidi kesho, lakini wiki ijayo mnakumbushwa kwamba kuna semina imeandaliwa na Christian Fellowship kwa ajili ya kina mama wote. Tutairudia vizuri pia muweze kuelewa ni muda gani na ni kwa utaratibu upi, na tulitangaza tena wiki iliyopita. Lakini naomba nikukumbushe kwamba Morning Glory inaendelea Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini kwa ibada hii ya jioni tunamaliza kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Jinyenyekeze mbele za uso wa Bwana upokee baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubarikie katika kazi za mikono yako kuingia na kutoka kwako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuende kwa amani ya Bwana. Utatoa sadaka yako, utachukua bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya kesho, na kuwabariki watumishi wa Mungu ambao wamekaa kwetu kwa wiki mbili. Na mimi ninajua watu wa Tukuyu ni wakarimu. Hatutawaacha watumishi wa Mungu, bali tutawabariki na sisi tunabarikiwa, na Mungu awabariki sana. Karibu praise.